Hello, habari. Naitwa Mr. Ben. Leo niko hapa kukuonesha mpango masoko au mfumo wa malipo wa Fukang. Fukang ni kampuni ambayo ilianzia huko China lakini iko hapa Tanzania kwa malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kuboresha afya za watu. Lakini lengo la pili ni kuinua watu kiuchumi. Lakini leo nitaenda kuzungumzia upande wa kipato. Upande wa afya kwa kifupi ni kwamba zipo bidhaa ambazo zimetengenezwa, zipo mifumo ya vitushurishi ambazo zipo kwa ajili ya kupata changamoto mbalimbali za kiafya. Lakini hizi bidhaa ni bidhaa ambazo ni natural, ni za asili, zimetokana na vyakula asilia. Hivyo basi mtu anaweza kutumia kujikinga au kujitibu changamoto ambazo zinakumba afya ya binadamu. Kwa leo tutazungumzia zaidi upande wa kipato. Sasa marketing plan ya au mpango wa soko wa kampuni ya Fukang umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni mpango wa soko katika malipo au katika vyeo vya msingi, na sehemu ya pili ni mpango wa soko katika vyeo vya sekondari. Nitaanza na vyeo vya msingi. Vyeo vya msingi vipo vya aina vipo mpaka nane. Kuna cheo cha kwanza, cheo cha pili mpaka cheo cha nane. Kwa hiyo naweza nikachora ngazi. Hii ni moja, ni mbili, ni tatu, ni nne, ni tano, ni sita, ni saba, ni nane. Katika marketing plan ya Fukang, unachotakiwa kufanya kama unataka kunufaika na kampuni hii, hatua ya kwanza unatakiwa kujiunga na kampuni. Ambapo katika kujiunga utapewa vitu ambavyo vitakutambulisha kama mwanachama. Kitu cha kwanza utapewa kitabu. Kitu cha pili utapewa pin au badge. Kitu cha tatu utapewa ID au kitambulisho, na kitu cha nne utapewa mfuko. Wakati unajiunga, hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa upewe ili uweze kuanza biashara. Na hivi vitu vyote utavipata kwa gharama ya 37. Baada ya kupata hivi vitu, utakuwa sasa umehitimisha hatua ya kwanza. Hivyo unaweza kuanza kufanya kazi na ukaanza kunufaika na mfumo wa malipo ambao naenda kuelezea sasa hivi. Baada ya kujiunga, kampuni inakupa target. Kwa sababu unapojiunga unakuwa cheo cha kwanza. Kwa kampuni inakupa target ya kufika cheo cha tatu ambapo ni pointi ya 2. Ni wewe kufanya mauzo ya bidhaa ambayo yana jumla pointi ya 2. Na hapa kampuni inaanza kulipa 20% kwa kila pointi ambazo utafanya. Ukifika cheo cha 4, kampuni itaanza kulipa 25%. Lakini ni pale ambapo pointi zako zitafika angalau kuanzia 1000. Cheo cha 5, kampuni itakupa 30%. Cha 6, 35%. Cha 7, 40%. Na cha 8, 45%. Unaweza kuwa unajiuliza, natoa mfano. Labda wewe umeanza biashara na umeingia moja kwa moja cheo cha 3. Cheo cha 3 tumeambiwa huko cheo cha 3. Nimeambiwa unalipwa 30%, 20%. Lakini ndani mwezi huo umeweza kutengeneza pointi labda 350. Hivyo utalipa 20% ya pointi 350. Au pointi tuchukulie pointi 100. Kwa utalipwa 20%, ambapo itakuwa ni hizi ni dola 40. Ukipata pesa ya Kitanzania watachukua 40 ni dola 40 mara 2500 ambayo ni rate ya kampuni. Hapo ni sawa sawa na pesa ya Kitanzania 100,000. Hii ndio tutakuwa bonus yako ya mwezi kama kwa leo chote tatu na mfanye point 200. Na hiyo hujanielewa. Lakini hii hesabu isikupe shida kwa sababu utakapoanza biashara utafundishwa au mfumo utakuwa na uwezo kukotoa hii hesabu na wewe kulipa kwa pesa ya Kitanzania kulingana na kazi ambayo umefanya. Zipo njia nyingi sana za kunufaika kupitia kampuni ya Fukang. Njia ya kwanza ni faida za rejareja. Hii ni faida ambayo utaitengeneza kwa kila bidhaa ambayo itatoka kwenye kampuni kupitia wewe.
Unapokuwa wakala utapata faida ya kuweza kupata bidhaa zote kwa punguzo la asilimia 20. Na hii punguzo la asilimia 20 ndio itakuja kukupatia faida rejareja pale ambapo utaenda kumuuzia mteja ambaye atakuwa anakutaka bidhaa hiyo. Mfano, Fukang wana bidhaa nzuri ya shida ya meno na kinywa ambayo kwa bei ya mwanachama inauzwa 13,000. Lakini wewe unaweza kuuza kwa 15,000 na kuendelea. Kwa kila bidhaa moja ya meno utakuwa unatengeneza kuanzia 2,000 na kuendelea kama faida rejareja. Ukiweza kuuza faida na 10 kwa wiki utaweza kutengeneza 20,000 kwa wiki. Hiyo ni kupitia faida ya rejareja. Lakini njia ya pili, wana utaratibu wa kulipa bonus. Bonus ambapo hizi bonus zimegawanyika zaidi ya mbili. Aina ya kwanza ni bonus ambayo inatokana na mauzo yako, lakini aina ya pili ni mauzo ya timu yako, ambapo mauzo yako nilieleza kwamba utalipwa 20% mpaka 45%. Lakini mauzo ya timu yako hapa ni 5% mpaka 45%. Mauzo ya timu yako unao utalipwa 5% mpaka 40%. Faida ya tatu ni tuzo. Kampuni ina utaratibu wa kutoa tuzo kwa wafanyakazi ambao wamefanya vizuri. Na hizi tuzo huwa zinaanza kuanzia cheo cha 6, ambapo hapo kuna tuzo laptop. Cheo cha 7, hii laptop ina thamani ya dola 300. Ni sawa na pesa ya Tanzania 750,000. Cheo cha 7 kuna tuzo ya safari ya kimataifa sawa na dola 1,000 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania milioni 2,500,000. Utoka cheo cha 8, kampuni itakupatia tuzo ya gari yenye thamani ya dola 10,000, ni sawa na pesa ya Tanzania milioni 25,000. Kwa kifupi ni kwamba zipo incentives nyingi sana ambazo zinatolewa na kampuni ya Fukang, lakini kwa kifupi hizi ni tatu ambazo unaweza kuzipata endapo unatimiza vigezo ambavyo vimewekwa na kampuni. Mwisho, nitoe wito kwa watu ambao wangependa kufanya kazi na kampuni ya Fukang. Hapa nimeeleza tu kwa ufupi, lakini unaweza kuweka appointment na mimi, nitakupigia simu au tutaonana na nitaweza kueleza mfumo huu kwa undani sana na kwa upana wake. Kimsingi ni kwamba kampuni ya Fukang inatoa fursa nyingi sana kwa mtu yeyote yule bila kujali elimu yake, jinsia wala rangi yake. Mtu yeyote yule ambaye yuko tayari anaweza kufanya kazi na kampuni ya Fukang. Unachohitaji tu ni wewe kuwa tayari na kuwa na ndoto zako. Kumbuka, ndoto bila chombo cha kufikisha kwenye ndoto, hiyo ni nightmare. Fukang inaweza ikawa ndoto, inaweza ikawa ni chombo cha kufikisha katika ndoto yako. Karibu sana Fukang. Unaweza ukapiga namba ya simu ambayo itakuwa inapita kwenye screen ili kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa maelezo zaidi. Asante sana.